nanenda kwa sio chipukaje hizi digabule siasa za hichumwa kana za lima likoni naona manyano woma no woba au mealani msio si mwaki no wada taiki ya mbingu lakini leo binya wewe ndio mbea mnaame ungama basi akabatiza na randa kula mnu kungama basi akatwani kia wadanda tu hapana chemkati hata kwa kila undu na binda yako na kuku ya duma tabidi ya yuni ibidi na muidete wanu mtumeo na hindi alangi muona maji kwangali mwelekeo ni waiye unawazijena na mwini kuzima na kwasia uloto wanya usinda Kenya ila opinion poll kuma ya zeni Ruto na wakeni ni munduzu utahaba jiswa kwa mwini muna mwumanya nataka niwaombe viongozi wote wa kanisa katika taifa letu la Kenya tuombe ili nafasi hii tuliyo nayo kama wa Kenya kupanga uongozi na serikali inayokuja tufanye yale yote tunayafanya lakini tufanye kwa njia ya amani. Nawauliza viongozi wote wenzangu wale wanatafuta nafasi mbalimbali za uongozi, sote tujue ya kwamba mbali na kampeni tulizo nazo Mungu ndiye anachagua viongozi. So even as we compete and even as we canvass, we must know that ultimately God will decide the next leadership.